kuna mwingine alikuwa ananiambia kwamba ati Natembeya kipeana pesa wa mama pesa nyingi watawacha kutengeneza pombe. Ah, watu wanataka wa mama yetu waunde Chang'aa tu. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi nikikuwa RC na hawa askari wetu wa polisi na AP na majifu, tumekuwa tunamwaga pombe sana. Tunamwaga pombe, lakini tumemwaga pombe na haijawahi kukwisha. Mnamwaga pombe, mtu akitoka kotini anaenda kwa hiyo pombe. Sindio? Wanasemaga kwamba madness is doing the same thing repeatedly and expecting different results, sindio? Sasa mimi nimetoka ile upande ya kumwaga pombe. Nimekuja pande hii kitu. Na ile Ile kazi ambayo tutafanya mimi hawa mama ambao wanaunda Chang'aa, mimi nitawapatia capital ya kutosha. Yule ambaye anataka kutoka Chang'aa atoke huko, si ndio? Yule mwenye anataka kuunda Chang'aa aunde Chang'aa kulingana na vile sheria inasema. Kwa sababu ni hii. Ngoja. Sababu ni hii. Ile sharia ambayo ilikuwa inaharamisha Chang'aa inaitwa Chang'aa Prohibition Act iliondolewa. Lakini ile masharti ambayo iliwekwa jinsi ya kuunda Chang'aa inataka mama wa kuunda Chang'aa akuwe na degree katika biochemistry. Hawezi hiyo. Lakini tukiweka mazingira mema na tuleta investors wa kuja Trans Nzoia, wataweza kuinvest in the liquor industry na hata wa produce Chang'aa ambayo itakuwa branded na iende kuuzwa hata kwa mabaa. Tumeelewana hapo?